mwaka aliyofanya Bwana, mwaka wa 75 wa shirika la masista wa moyo safi wa Maria wanaopatikana katika kitongoji cha Mgolole katika mji huu wa Morogoro nchini Tanzania. Leo ni siku kubwa kwa wanashirika hawa ambapo wanaadhimisha jubilei kubwa ya miaka 75 ya shirika lao tokea lilipoanzishwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1937, na leo wanasema asante Mungu kwa kuitimiza miaka hiyo kwa baraka kubwa, miaka 75 ya jubilei. Hii ni misa maalum ambayo inaongozwa na Mwadhama Cardinal Paul Kapengo, askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Waimbaji ambao watatumbuiza katika misa hii, kama unavyosikia, ni masista wa shirika la Moyo Safi wa Maria, ndio wanaipamba jubilei hii ya kupendeza kabisa ya miaka 75 tokea kuanzishwa kwa shirika lao hapa nchini Tanzania. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Hamis Mwege. Karibuni sana. Watawa wa kiume na wa kike, wapendwa waumini wote, na zaidi sana wanashirika Moyo Safi wa Maria wa Morogoro, tumekusanyika hapa kwa lengo hilo moja la kumshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu hii ya miaka 75. Inayoashiria kuwa miaka mingi, tukikumbuka kwamba 1987 waliadhimisha miaka 50.
leo miaka 75, ni mti uliokuwa mkubwa kwa miaka mingi hiyo. Bado ni mdogo ukifananisha na miti mingine, mashirika mengine yenye miaka 300 na kuendelea. Hata hivyo, kwetu sisi ni jambo la pekee, na shukrani kubwa kwa Mungu kwamba ametuwezesha katika jimbo la Morogoro kuwa na shirika hili. Kazi hiyo walioifanya tunapenda wasishukuru peke yao, bali na sisi tunawaunga mkono kumshukuru Mungu kwa hayo ambayo katika familia yake na katika kazi wanazozifanya wamefanikisha mengi na tunafaidi mengi, na leo tunaona ni vema tufanye sherehe kama Mungu mwenyewe alipoumba na kaona dunia ilikuwa tupu, akaanza kuijaza vitu mbalimbali, hatimaye akaamua apumzike, ashereheke. Sisi pia tumefikia hatua hiyo katika familia yenye kazi mbalimbali, mche huu ukiwa na kazi mbalimbali, karama mbalimbali za kutunza yatima, wazee wasiojiweza, na pia maelekezo na mafunzo kwa watoto na huduma mbalimbali kwa jamii. Leo tunaona ni vema tushiriki pamoja nao kumshukuru Mungu. Napenda mapema kabisa kumshukuru Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwamba amekuja kuwa nasi katika tukio hili. Baba, asante sana. Ndugu zangu, yubilee maana yake shangwe, na shangwe iliyo bora ni ile inayoelekezwa kwa Mwenyezi Mungu. Tunapofanya yubilee hii ya miaka 75, hatuna maana kwamba tumemaliza safari. Lakini kama Baba Askofu alivyogusia, ni kituo katika safari nzima ya shirika, kwamba tunachunguza yale yaliyopita kujua tumesimama wapi, ili tuandae mikakati kwa ajili ya siku za mbele. Tunapotazama nyuma, tunamshukuru Mungu kwa fanaka nyingi zilizojitokeza, kwa baraka nyingi alizolimiminia shirika letu. Lakini vile vile lazima tuwe na moyo mnyofu kwa kutambua kwamba mara kadhaa sisi kama shirika au labda wanashirika wenzetu mbalimbali tumeshindwa kutekeleza wajibu ule ambao tulijichukulia kwa hiari yetu kwa njia kujiunga na shirika hili. Kwa makuu ambayo Mwenyezi amependa kutenda ndani yetu, tunamtolea shukrani. Tunaadhimisha Ekaristi. Tunaadhimisha shukrani kubwa kwa njia ya mwanae Bwana wetu. Kwa mapungufu yale yaliyojitokeza, yawe ni ya shirika kwa ujumla au ya wanashirika moja moja, ni nafasi pia ya kumwomba Mwenyezi radhi na kumwomba neema zake ili aweze kutuwezesha kutenda vema zaidi katika siku zijazo. Na kuungamia Mungu Mwenyezi na ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, bikira daima,
malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Utujalie kwa wema wako, tustahili kuwa hekalu la utukufu wako. Kwa maombezi yake huyo bikira, tunaomba yo kwa njia Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Somo katika kitabu cha nabii Mika sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4. Bwana asema hivi: sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye ametuhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe, Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuliwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa. Maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Hilo ndilo neno la Bwana. Thank you.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 15 aya ya 54 hadi 57. Huu uharibikao tutakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa tutakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Hili ndilo neno la Bwana. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka, mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwao wanaomcha. Hilo ndilo neno la Bwana. Adhimisho ile la miaka 75 linatukumbusha nafasi ya pekee walionayo mashirika ya akina mama ndani ya kanisa, na nafasi yao katika kanisa inatokana na ile nafasi ya mama Bikira Maria
katika historia nzima ya ukombozi. Mama Bikira Maria alipotarifiwa kwamba atakuwa mama wa mkombozi, manake moja kati ya watu pekee katika msululu ule wa kungoja ukombozi wa wanadamu, hakuona kwamba ni jambo la kujisifia, lakini mwanzoni kabisa alipatwa na wasiwasi. Anamuliza malaika Gabrieli, litakuwaje neno hili? Bwana, mimi simjui mume. Na baada ya majadiliano na malaika, kwa mwisho anasema, mimi ni mchakazi wa Bwana, iwe kwangu kama ulivyosema. Hilo alikuwa tamko la kujisifu, mimi ni mchakazi wa Bwana. Lilikuwa ni tamko la kujiweka kikamilifu mikononi mwake Mwenyezi. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwanamke na hasa msichana wa Kiebrania anayepata mimba na asiweze kusema mwanaume aliye sababu ya mimba huyo ni nani, alikuwa katika hali ya hukumu, hukumu ya kifo. Wapendwa wana moyo safi wa Maria, ninyi kama shirika na kama mwanashirika mmoja mmoja, mfano na kielelezo chenu ni huyu mama Bikira Maria. Na kwa namna pekee kabisa mnadhihirisha kujiweka chini ya ulinzi na maelekezo ya huyu mama kwa kujiita wana moyo safi wa Maria. Mnapoadhimisha hii miaka 75 ya uhai wa shirika, Mwenyezi anawaambia nini? Hana lingine analowaambia isipokuwa muwe wachumba safi wa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Na kutekeleza hilo si jambo rahisi kama linavyotamkwa. Si jambo rahisi kama watu wengine wanaokuwa nje ya jumuiya ya watawa wanavyoweza kufikiri. Ninyi mnajua wazi kwamba kuwa wachumba safi wa mwana wa Mungu, yule mwana kondoo asiye na doa, ni jambo mnalowezeshwa na Mungu peke yake. Vinginevyo, yeyote anayosahau juu ya ukweli huo kwamba ni Mungu anayemwezesha, kesho na kesho kutwa
anajikuta anapigwa kwa mawe. Mawe, labda si mawe haya ya kujengea nyumba, lakini mawe ya dharau na matusi kutoka kwa wanadamu. Mtazamaji, ni jubilei ya miaka 75 ya shirika la masista wa moyo safi wa Bikira Maria. Leo hii wanaadhimisha tukio kubwa kabisa kutimiza miaka 75 ya uinjilishaji tokea lilipoanzishwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1937. Leo imetimia miaka 75, jubilei ya kumshukuru Mungu. Kipindi maalum cha kutoka kanisani, jubilei ya miaka 75 ya shirika la Bikira Maria, moyo safi wa Bikira Maria, kutimiza miaka 75 ya uinjilishaji tokea lilipoanzishwa mwaka 1937. Na kipindi hiki nakujia kutoka katika nyumba kuu iliyopo hapa Mgolole katika mji huu wa Morogoro uliopo mashariki mwa nchi hii ya Tanzania. Ni shangwe kubwa kabisa, mtazamaji. Waliohudhuria misa hii maalum ya jubilei wamemaliza kutoa sadaka, na kwaya hii ya masista wa moyo safi wa Maria ndio wanatumbuiza katika jubilei ya miaka 75 ya kihistoria.
kipindi maalum cha kutoka kanisani kikikujia kutoka nyumba kuu ya masista wa shirika la Moyo Safi wa Maria kutoka kitongoji cha Mgolole kilichopo chini ya milima ya Uluguru katika mkoa huu wa Morogoro uliopo mashariki mwa nchi hii ya Tanzania. Tukio kubwa hapa ni jubilei ya miaka 75 ya masista hawa. Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako. Kwa jina lake na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, uzikubali sala za dhabihu zetu sisi waamini wako tunazo kutolea katika siku kuu ya Maria mtakatifu, mzazi wa Mungu. Zikupendeze wewe na zitupatie msamaha wako. Tunaomba yo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana we nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze katika kusanyiko la watakatifu wote, na hasa tunapoheshimu moyo safi wa Mama Bikira Maria. Tushangilie wema wako kwa wimbo mzuri. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani, na kuonyesha wingi wa rehema zako tangu milele. Umeangalia unyenyekevu wa mjakazi wako, na kwa njia yake umetujalia mwokozi wa watu, yani mwanao Yesu Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo jeshi la malaika waabudu utukufu wako na kufurahi milele mbele yako. Nasi twaungana nao tukisema kwa unyenyekevu: kusanya watu kwako, ilitoka mawio ya jua hata macheo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea
upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufuka kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba, e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu Telesfor Mkude, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako, wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, hususani wanashirika wa moyo safi wa Maria wa Morogoro. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi,
katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao wenye kualikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Cha kutoka kanisani kikukujia kutoka kitongoji cha Mgolole kilichopo nje ya mji wa Morogoro kikiwa chini ya milima ya Uluguru, na hapa wanaishi masista wa shirika la Moyo Safi wa Bikira Maria, ambapo leo wanaadhimisha tukio kubwa la kihistoria la jubilei ya miaka 75 tokea shirika lao lilipoanzishwa mwaka ule wa 1937. Wakristo bado wanaendelea kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo. Kumbuka ni kipindi cha kutoka kanisani kikikujia kutoka nyumba kuu ya masista wa Moyo Safi wa Maria kutoka katika mkoa huu wa Morogoro uliopo mashariki mwa nchi hii ya Tanzania. Sehemu hii ya Mgolole ipo kando kando kabisa mwa milima ama safu za milima ya Uluguru, na hapa kuna hewa nzuri kabisa. Mtazamaji, ukibahatika kufika basi utaweza kuona mahali hapa palivyo pazuri, pametulia. Na hivi sasa naona waimbaji hawa wa kwaya ya masista wa Moyo Safi wa Maria kutoka hapa Mgolole Morogoro ndio wananesanesa katika jubilei hii ya kupendeza kabisa. Hebu watazame na wimbo huu. Hakika ni shangwe, ni nderemo. Leo ni jubilei ya kihistoria
ya miaka 75 ya shirika la masista wa moyo safi wa Maria wanaopatikana katika kitongoji cha Mgolole hapa tulipo. Kitongoji hiki kipo kwenye safu za milima ya Uluguru, na hapa mtazamaji, ni shangwe kubwa. Shirika lao limeanzishwa kutoka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1937. Leo mwaka huu wa 2012 wanasema asante Mungu kwa kuitimiza miaka 75 ya shirika lao. Mengi wameyaona, mengi wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Sifa na utukufu ni kwake. Na hivi sasa waimbaji hawa kwa ya masista tayari kabisa wanaimba wimbo ambao wameandaa, na kama unavyoona wananesanesa taratibu kabisa katika kurudisha sifa na utukufu kwa yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Maua hayo yanamwagwa ni ishara ya upendo. Bikira mkuu, hakika ni furaha, ni shangwe, jubilei ya miaka 75 ya shirika la moyo safi wa Bikira Maria kutoka hapa Mgolole katika mkoa huu wa Morogoro. Na leo hivi wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Bikira Maria mtakatifu, tunaomba awazidishie baraka zake. Amen.
tumejaliwa kumpokea mumba kwa njia ya Bikira Maria. Tunaomba walinde daima na popote. Amen. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie na kukaa nanyi daima. Amen. Nendeni na amani. Naam, mtazamaji wa TBC One, popote pale ulipo, ulikuwa unaangalia shamra shamra za jubilei kubwa ya miaka 75 ya shirika la Moyo Safi wa Bikira Maria, ambapo leo hii wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifikia miaka hiyo kwa mafanikio makubwa tokea shirika lao lilipoanzishwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka wa 1937. Leo mwaka huu wa 2012 wanasema asante Yesu kuifikia miaka hii katika ushindi mkubwa wa uenezaji wa neno la Mungu. Misa imekamilika ikiwa imeongozwa na Mwadhama Cardinal Paul Kapengo, askofu mkuu wa jimbo kuu katoliki la Dar es Salaam. Kwaya ambayo unaiona ikimalizikia huko ndio waliotumbuiza katika jubilei hii ya pekee kabisa, kwaya ya masista wa shirika la Moyo Safi wa Bikira Maria. Niliyekuletea kipindi hiki cha kutoka kanisani, kutoka kitongoji hiki cha Mgolole kilichopo kando kando ya milima ya Uluguru kutoka mkoa huu wa Morogoro, mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha wangu Hamisi Mwege. Tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni. Asante na kwaherini.